Wazee, simameni tafadhali kwa dakika moja, bishop aweze kuwatambua na wageni ambao wamefika. Nimeona madam OCPD yuko pamoja nasi, tunamkaribisha. Karibu wale ndugu zetu ambao mmetoka Nyeri, karibuni sana. Masiku ya baba yenu, nataka mfanye hivi, mwambie bishop pamoja na ofisi yake karibu. Ambia mkutano karibu. Nenda mkae, masaa yetu yameenda. Naitwa Yaro Josephat. Nasimamia mradi wa LCA. Asante sana mjumbaji. Naitwa Mapeti Mageka. Tunasimamia Grand Garoko. Mungu akubariki sana mama. Bwana asifiwe. Amen. Bishop. Atadisi Bishop, wageni wetu na ndugu wetu ambao ametualika. Tunafurahi. Majina yangu naitwa Reverend Mageka. Kirango LCA. Mungu akubariki sana mchungaji Mageka. Yule aliyetoka ni mke wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Karibuni sana. Naitwa Jacinta Msoko Roko Gesoso. Ndio tunasimamia. Ubarikiwe. Mungu akubariki sana Kuresoi. Anajua niko hapa. Pokeeni salamu zake. Na huyu ndugu wetu Jeremiah amekaa nasi kule Molo kwa mwaka mmoja. Na dipoza nimekuja kushangilia jambo ambalo litaendelea siku ya leo. Nataka kuomba salamu. Bwana awabariki sana. Asante sana. Basi kutoka kule Nyeri tuna ndugu yetu Reverend Makao, ana kikundi au kikosi ambaye ameongoza, kwa sababu wako wengi na pia wanahusika na kanisa. Ningependa wakuje wote atujulishe hao na aseme kwa niaba yao ninapoenda kumleta madam Ospidi naye aweze kutusalimia. Hii ni kikosi kutoka Kenya Police College. Niseme ya kwamba Yesu ni Bwana. Tuko na jilisti leta pukai. Bwana tukuswe. Amen. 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 Toka umasaini, tuko na ndugu yangu pale Gare. Toka mbele. Kwenye college. Amen. Tuko na mchungaji Kamau. Toka local church ya Tunyai. Tanyai ama ni Tunyai, something like that. Tanyai LCA. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Tuko na Madam Win Kichuki. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Tuko na mchungaji Mandisa Alfaya kutoka kule Tana River. Abangwe Yesu. Amen. Basi Mungu awabariki sana, kwa sababu ya time tutaongea sana. Sema ya kwamba Nyambede ama Jeremiah tunafanya kazi naye, ni mtumishi wa Mungu, tunamheshimu. Toka Yesu ni Bwana. Nami nimetoka kule Gilgil. Niko hapa kwa ruhusa ya Reverend wa chapel yetu pale. Amenituma ni kwa sababu ya ndugu yetu Nyapende. Tulikuwa tunashiriki pale kabla apelekwe kule Kiganjo. Kwa hivyo kwa niaba ya kanisa ya chapel tunashukuru sana. Barikiwe. Amen. Amen. Asante sana. Sub Town Police Commander Kisi Saul. Hapa ndio headquarters wa wenzangu. Hii ndio headquarters ya Sub Town Kisi Saul. Tuko hapa. Ninawakaribisha nyinyi wote. Aswa siku ya leo tuko na furaha kuona mwenzetu one of us akiwa ordinate. We are very happy. Mmekaribishwa. Asante. Oh, God, he got it.
alishinda vita. Yesu kwa majeshi alishinda vita. Bwana wa majeshi alishinda vita. O Kalvari alishinda vita. O Kalvari alishinda vita. Yesu wa Mabara alishinda vita. O Yesu wa Mabara alishinda vita. O Kalvari alishinda vita. O Kalvari alishinda vita. Bwana wa majeshi alishinda vita. Bwana wa majeshi alishinda vita. O Kalvari alishinda vita. O Kalvari alishinda vita. Takatifu katika jina la Yesu. Yesu Kristo ulishinda nguvu zote. Tuko wokovu kwa sababu ya kazi iliyotenda msalabani. Na mchana wa leo Baba wa rehema, umejua tungekuwa mali ya Baba. Kwa kushukuru kwa siku hii ya Yehova, ulipanga iende vile imeenda mfalme. Na kilele chake Baba wa rehema, wewe wajua mfalme mwema. Kwa kushukuru kwa ajili ya safari njema. Kwa kushukuru kwa vile umekuwa pamoja na zizi. Umetuongoza tangu mwanzo mfalme wa amani. Tumeona uwezo wako Baba. Tumeona neema na kibali chako mfalme mwema. Mchana wa leo Baba yetu na Mungu wetu, tumishi wako wanaposimama kuleta neno lako ambao umempa mfalme mwema, taomba likapata nafasi katika maisha yetu. Taomba utushauri mfalme mwema, utuonye Yehova Mungu, utuinue Baba wa baraka, uturekebishe mfalme wa amani, ili tunapotoka uwanja wa mfalme wa amani, Yehova Mungu, tukasema kweli Mungu, tumekutana pamoja na wewe. Twakushukuru na kukusifu Roho Mtakatifu. Twakualika sasa kwa nafasi, tembea mahali hapa, ribu kila kazi Yehova, katika jina la Yesu. Tamalaki Bwana, tamalaki kila mahali, tamalaki kila katika jina la Yesu. Twakushukuru Baba, twakusifu Bwana, twakuinua Mungu wetu, twainama mbele yako Baba. Isema wastahili Yehova, wastahili Mungu mkuu, uinuliwa kupewa utukufu wote, kwa vile ulikubali kubeba dhambi zetu. Jina lako libarikiwe. Kila jambo ni mikononi mwako. Yes. Tuelekeze unavyo vizuri. Mm. Roho tawala na utuelekeze, unene, utushauri, utuonye, turekebishe. Tuko tayari kutii sauti yako. Yes. Kwa kushukuru na kukusifu kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amba.
Unajua tunisikia kuna ndugu kutoka mbele hapa. Pamoja na waimbo wanasema kondogoko ne kwaro. Kore na vinya wanga iko ndogoko. Kore na ndaka me ya mwata ni kondogoko. Haleluya. Amen. Sema kondogoko ne kwaro. Kondogoko ne kwaro. Iko nti na dewa. Enda mukae. Yes. Hiyo. Kwa ajili ya hiyo nimekumbuka miaka 2 nafikiri imepita tulikuwa college pale. Tulikuwa kiaje? Embakasi. Tuliitwa na ofisa kama huyu tukaenda kumparikia huko katika shule yao. Tulienda huko tukarara huko tukakula huko tukafurahi kubariki mtumishi wa serikali kama ndugu wetu mpendwa. Na leo hivi nimefurahi sababu ya ndugu ametuleta nyumbani tukaweza kumbarikia pale nyumbani. Kwa hivyo ni furaha kubwa. Amekumbuka nyumbani ndio sababu ametuita hapa tukaweza kumweka wakifu. Tunashukuru Mungu. Miaka ya 70 tulipoanza injili nilikuwa kijana. Hatungeamini askari angeokoka. Hatungeamini kabisa. Lakini Mungu ni wa maajabu. Yeye ameita maaskari. Eh? Wanaolinda inchi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni furaha yangu. Ndugu, asante kwa kazi umefanya. Nikirudi miaka ya 70 tulipoanza kazi hii, nafikiri watu walidharau, walituona watu ambao tunaposema wokovu walisema hakuna wokovu dunia hii. Hii mnasema nini? Wakadharau. Hawakusikiza sisi, lakini tulisukuma mbele kupeleka injili. Kwa hivyo tunapoangalia hapa ninashukuru Mungu sehemu hizi za Bonjari. Hata ninapokaa nje ninaona Bonjari yetu ni mzuri kwa sababu ya wokovu ambao umeonekana. Nashukuru kwa ajili ya hiyo. Pasi kwa sababu ya nyakadisi. Nashukuru kwa ajili ya bishop wetu kunipa nafasi hiyo ya kulisoma neno la Mungu. Sio rahisi ningepata nafasi kama hii. Hapana, Mungu alinena naye nami nikanenewa na neno la Mungu kwa ajili ya mkutano huu. Mungu akaniambia ninene habari ya baraka. Maana tumekuja hapa kwa ajili ya baraka. Nilipojaribu kuangalia nena nini, hapana, Mungu alikataa. Nena baraka, usinene neno lingine. Kwa sababu tumekuja kubariki na Mungu amesema nitanena habari ya baraka. Hallelujah. Yeye ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Ni Mungu wa maajabu, ni Mungu wa kipekee. Anafanya mambo makubwa mpaka watu wanashangaa. Kwa sababu hiyo kulikuwa kuna mtu mmoja. Mtu huyu katika Biblia tunamjua vizuri na tunamuelewa. Yeye mtu huyu kuna chambo Mungu aliona katika maisha yake. Ndio sababu hiyo akakaa katika hali ya kutakujua nafanya nini. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu, yeye alikuwa rafiki wa Mungu mzuri sana. Kwa ajili ya urafiki ule pamoja na Mungu, Mungu alifanyia mambo mazuri. Mungu akambariki. Urafiki na Mungu. Ukiwa na rafiki na mwenzako, anaweza kupatia chote kila anahitaji kupatia, ndio uone kweli mtu huyu ni rafiki yangu. Bwana asifiwe. Kuna vitu vya maana sana katika dunia hiyo. Kuna fedha, kuna mali, ama mengine makubwa makubwa. Watu wanatarajia kupata kutoka kwa rafiki. Lakini kuna rafiki mmoja ambaye ni baba yetu aliye mbinguni. Hapa hata kuacha hata kidogo. Rafiki wa dunia hii anaweza kukuajiria tu. Akichoka na wewe anakuwa anakuacha. Lakini baba yetu aliye mbinguni. Nililia majosho wakati wale waimbaji walikuwa naimba hapa. Habari ya wana wa Israeli. Nisikia majosho kitirika. Nikakumbuka namna walitembea miaka mingi. Namna walichoka katika safari hii. Lakini aliyevumilia ndiye alifika katika ile nchi Bwana alimwaidia. Kwa hiyo si wengi wanakuwa wavumilivu wapendwa wangu. Wengi wanatangatanga katika madini. Wengi wanatangatanga katika mapaa. Wengi wanatangatanga katika hali ya kutakujua
Mungu ni Mungu aishie milele, si Mungu akubadilika badilika. Yeye ni wa jana, leo na hata milele. Hallelujah. Hiyo neno lilibariki moyo wangu, inapatikana kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Nataka tulisome katika jina la Yesu. Mungu alizungumza na mtumishi wake 28. Naye nasema hivi. Akamwambia mtumishi wake ambaye alimuona ni mtu mwenye bidii. Nafikiri ndio wetu askari kufikia kiwango kuweka wakifu. Amefanya bidii mpaka akaonekana anastahili kuweka wakifu kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Kwa hivyo atachukua kasi mbili. Akatachukua, anachukua kasi ya serikali na anakuwa na kasi ya Mungu. Hiyo kasi mbili si rahisi mtu kuipata. Hiyo ni baraka. Mungu akamwambia mtumishi wake ambaye alikuwa anaitwa Ibrahim. Akamwambia hivi, moja. Itakuwa utakazi sote sitakujiria na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa njiani, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa na usawa wa tumbo lako, na usawa wa nchi yako, na usawa wa wanyama wako, na mifugo maongeo ya ng'ombe wako, na madogo ya kondoo zako sitabarikiwa. Akabu lako la chombo chako ya kikandia unga, ya kukandia unga, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atakufanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele zako, watatokea kwa njia moja, lakini watakimbia mara kwa njia saba, watakimbilia pili. Neno hili baraka ni kitu cha kipekee katika wanadamu. Mtumishi wa Mungu alihitaji, yeye alikaa katika hali 12 moja, nasema alimwambia ama wewe uende katika nchi nitakayokuonyesha. Yeye hakukua na shida, alianza kuondoka tu, aliama tu na kusafiri. Lakini Mungu akaangalia akaona kwa sababu yeye alikuwa mtiifu. Akamwambia, akamwaidia baraka za kipekee, utabarikiwa. Na katika hali hiyo, yeye kwa sababu alitoa baraka, alikuwa tayari kupokea baraka hizo. Tunajua yeye alibarikiwa katika dunia hiyo kwa sababu alikuwa mwenye bidii. Akasema utakapotii sauti ya Bwana Mungu wako. Hivyo ndivyo. Mimi najua maofisa wetu wa serikali wako hapa. Hospitali yako hapa. Yeye ni mkuu wa maeneo haya ya Bonjari. Na kuna wengine walio mbele yake. Mara nyingi nimeona heshima ile wanafunzwa huko si heshima ya mchezo. Si rais aende kinyume cha mkubwa wake. Ni mtiifu wa ajabu. Ni kwa sababu gani? Wamefunzwa habari ya utiifu na wanakuwa watiifu mpaka maana walikubali kuwa watiifu. Mungu wetu naye ni Mungu wa maajabu. Mfano huu wapendwa wangu tunapoangalia hata katika nyumba yako, sisi ni wazazi tuna watoto. Yule mtoto ambaye anakuwa mtiifu kwako kama mzazi, lazima baraka nyingi anapokea kuliko wale ambao wasiosikia sauti ya mzazi. Unawaacha na mweko sababu asikii. Lakini yule anayesikia sauti unampatia vitu vingine vingi. Mara nyingi ina watoto wengi. Karibu tano hivi. Lakini kiangalia kuna kakijana kamoja kanakuwa katifu. Kwa sababu tifu ule, mimi naonaga hata niko huru kumpatia ufunguo wa gari aendeshe kwa sababu najua yeye si mkadhiri. Kuna mwingine namjua yeye si, yeye mara nyingi ni mkadhiri. Siwezi hata siku moja kumpatia ataendeshe. Siku moja sema baba, si ukae na mimi, ukae kando na mimi, nikae kando niko. Hapana kama baba, hapana wewe usikuendesha. Kwa sababu namjua yeye ni mkadhiri. Maana akiendesha anaweza kuniangusha ama yeye mwenyewe aanguke imuue. Kwa sababu ya hiyo namkataza kuna siku moja ameendesha. Ingawa siku moja niliacha gari kwa garage. Nilipoacha kwa garage ikichomwa nikakuta ameendesha mpaka nyumbani. Nikashangaa, ulipata ulipata gari? Kumbe ni dereva alijifunza pale Nairobi. Lakini kwa sababu si mzuri simpatii mambo yangu
namjua kuna vina msaidia lakini kuna mambo mengine ya kidani kama ya gari zinipatia maana najua gharama yake. Nataka niseme nini? Hata Mungu wetu wa mbinguni anapokuangalia unakuwa mtiifu, anapokuangalia unakuwa mwaminifu, baraka zote saki zote yeye anakupatia na kubariki. Bwana asifiwe. Ndio sababu tumekuja kubariki ndugu, maana amekuwa mwaminifu kwa serikali, amekuwa mwaminifu kwa Mungu. Ndio sababu serikali ikampatia nafasi kubarikiwa ndio akaweze kuwa mchungaji. Haleluya. Nataka nikwambie mpendo wangu, ijapokuwa umetembea katika dunia na shida nyingi, umepitia haya na yale. Hata wengine wamekosa hata watoto. Wanaanza kusema kwa sababu nimekosa watoto, wataende kwa waganga ndio wanipatie watoto. Wataende kwa waganga ndio wanipatie mali, ndio wanipatie hiki na kile. Tamaa za dunia hiyo. Lakini Ibrahim mtumishi wa Mungu alikaa akiwa mtiifu mbele wa unga utachapa pale nyumbani. Mbona tunalia tunaacha Mungu ate kwa sababu dunia ndiko mambo yote. Dunia ndiko kuna mali. Hakana. Dunia hapana, hakuna kitu kwa dunia. Mambo yote ni katika yeye, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, mambo yote ni katika yeye wapendo wangu. Kwa hivyo tunamtazama na jua tunabarikiwa. Haleluya. Unapochiona uchiwezi, yeye aliye pamoja na wewe anajiweza na anajua. Bwana asifiwe. Kuna wimbo zamani kwa nikiimba, zamani kwa kijana, hadi za Bwana zibadiliki milele. Bwana asifiwe. Kuna tata moja hapa akinikuta, alikuwa kijana huyu ambaye anasimama huko. Akinikuta nakumbuka yule wimbo nilikuwa nikimwimbia. Nilikuwa nikitembea na gitana basikili. Ninakimbia nikiimba Bwana abadiliki milele. Hadi za Bwana zibariki. Ndio sababu hadi ya Bwana ikaja kwa mtumishi wake Ibrahimu, akambariki na akamuinua na akamfundika, na Ibrahimu akawa na baraka. Akawa kama ni mali alibarikiwa. Kama ni watu alibarikiwa. Mbona sisi wapendwa tusibarikiwe? Maana hata sisi ni watumishi wa Mungu. Haleluya. Eh, Bwana ni yeye yule. Nataka nisome na Mungu haraka. Ndio haraka. Ni toki. Nataka usome kitabu cha Waebrania. Waebrania 6. Na moja hapo nataka nilisome. Mtumishi wa Mungu alisema kwa ajili yetu hivi. 6 aya yake 11. Katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka nilisome hiyo, inasema hivi Waebrania 6. Kila mmoja wenu aidirishwe bidii hile hile kwa utimilifu kwa matumaini hata mwisho, ili msiwe wafifu washindio hadi msiwe wafifu, bali mkawe wafuasi wa hao waritio hadi kwa imani na uvumilivu. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu hadi kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe, na kuwapa aliwapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitawabariki na kuongeza. Alimwambia Ibrahimu, yale ambao hauna tarajia tu utayapata. Na bila shaka ninaposoma Biblia inaniambia Ibrahimu alibarikiwa, akawa na mali nyingi, akawa na watu ambao hakukuwa nayo. Kwa sababu gani? Alitarajia kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo wapendo wangu katika jina la Yesu, ninaamini Baba wa mbingu hakiahidi Baba, yeye lazima atakubariki na atakupatia kile ambacho unahitaji. Haleluya. Hata mimi maangi na shangaa. Kama ni usomi sikusoma. Kweli ndio huo. Lakini sasa mimi ni bishop. Amen. Ninaongoza. Amen. Ninaongoza madaktari wakubwa. Amen. Ninaongoza wale wa mashule. Ma principal unashangaa. Ninaongoza maaskari. Amen. Mungu. Bwana asifiwe. Kama ni gari mimi naendesha. Amen. Kama nyumba nzuri mimi naishi. Amen. Ni kwa nini? Ni kwa ajili ya Yesu. Hallelujah. Kwa ajili ya uvumilivu Mungu aliyeniona, ndio sababu hivi vyote nikapata bila kujua vinatoka wapi. Na ndio nataka nikuambie, hata kama unaishi nyumba ya nyasi, Mungu anajua. Hautakaa nyumba ya nyasi milele, lazima hiyo itaondoka. Yeye atafungua mlango na utabarikiwa. Bora tu ukikaa katika uvumilivu na ukikaa katika utiifu, Mungu wa mbingu atakubarikia. Amen. Haleluya. Mpendo wangu,
yeye ni wa kipekee, hautapungukiwa. Wengine wakausha mashamba nao ndio wakatenga permanent. Ni kwa sababu ya Mungu wangu. Mungu akitaka kuinua atatumia na shanga. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie ofisa, utakapokuwa mchungaji utabarikiwa kutoka mahali ulipo, utaingia kitu kubwa atatumia na shanga. Kubwa. Maana ameahidi baraka kwa ajili ya wale ambao wamtazamia na uvumilivu. Na wamngojea kwa uvumilivu. Hiyo ndio mimi najua Mungu wetu abadiliki. Dunia inaweza kubadilika, lakini yeye anadumu milele. Amen. Haleluya. Tusichoke katika safari, wapendo wangu. Tusifunde nyuma, twende mbele tu. Mungu anajua maisha yetu bila tunastahili kukaa. Katika leo wapendwa, nashukuru Mungu maana yeye abadiliki. Dunia inapokuwa vile inakuwa, yeye anaishi. Yeye ni wa milele na milele. Kwa sababu Waebrania, hiyo naenda haraka kidogo. Soma hiyo Waebrania hiyo 12 2 inasema hivi, 12 2 moja mbili inasema hivi: mwenye kuanzisha na mwenye kutimisha imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kudharauliwa aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti chake cha enzi cha Mungu. Maana mnataka mnatafuta, mtafakarini sana yeye aliyestamiri mapingamizi makuu namna hii, lakini hata kumwagika damu kishindana na dhambi. Tena mwema akisema na wana wanao, usiyadharau marudio ya Bwana, wala usiyasimie moyo yakikemewa naye, maana yeye ambaye Bwana ampenda umrudi, naye mpiga kila mwana amkubalia. Haya ni mambo mtumishi wa Mungu aliongea kwa ajili ya watakatifu kama sisi. Akatupa onyo. Akasema neno hili ya kwamba tunastahili kuwa na mashindano, vita tunapigana nayo tukiwa watumishi wa Mungu. Usifikiri kwamba umeokoka tu kaa hivi. Kuna maadui wanakutafuta, shetani anatumia ili ukaweze kukuangamisha. Lakini utakapokaa katika ya uaminifu, utakapokaa katika uvumilivu, Bwana atakupigania. Maana Biblia inasema, mimi ninawapangia mambo mazuri katika maisha yenu. Mungu amenipangia mambo mazuri. Mungu anakupangia mambo mazuri dada. Mungu anakupangia mambo mema, ndugu mpendwa. Ndio sababu amesema vita vyetu vya dhambi ndio tunapigana pamoja naye. Tupiga vita mpaka mwisho wa safari, maana amesema atatuinua na atabariki. Nashukuru Bonchali na barikiwa nikiona akawapari katika jina la Yesu. Tusimame sote kwa ajili ya kuomba. Oh, hallelujah. Bwana wa mbinguni, ahadi zako ni za ajabu kwetu Bwana. Umesema ya kwamba tutabarikiwa. Asante kwa ajili ya sherehe ya leo. Asante kwa ajili ya ofisa wetu Bwana. Anafuka baba kwenda kuwa mchungaji wako wa kufanya kazi yako. Baba asante kwa sababu ya baraka za kipekee utafanya siku ya leo. Ukainulie baba wa mbingu na ukatukuze, maana utafanya mambo mema. Bariki Bwana wote wamesikia ujumbe huu. Bariki viongozi wa serikali huko pamoja nao. Bariki Bwana wachungaji pamoja nao Jehova. Ukainulie baba na ukatukuze, maana baraka hizo nasimwaga baba kwa watu wako. Ee baba, wabarikiwe kila mmoja wasikie kuwa wako milele. Asante mwaminifu katika Kristo ambaye ni mwokozi wetu. Amen. Sote katika jina la Yesu. Niruhusu wale waimbaji wa kuja hapa. Wale wazee wa kanisa mtuletee ile vitu ya kutolea sadaka. Tafadhali. Tufanye haraka. Barikiwe vijana, barikiwe, barikiwe sana. Moses anywhere, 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 Moses anyw
Moses niwe mono. Moses niwe. Moses niwe. Moses niwe. Kile, kwa ajili ya vyote umetupa tumetoa kwa ajili ya kazi yako. Bariki kila mpendo ambaye ametoa. Bariki matoleo hayo Mungu wangu. Katika jina la Yesu tuomba na kushukuru. Sema amen. Katibu kidogo wanapojiandaa. Tuna wageni wawili hivi watatuimbia. Na hao wageni wakiondoka tutahitaji familia ya ndugu yetu Chelemi. Mama yake, baba yake kama wako na ndugu zake, kazeni zake watu kama 5, 6, 7, 10. Utaenda huko, nitakwambia wakati huo, uketi huko, watakujukua. Kule katikati tutaweka wale maafisa mnafanya kazi na wao kule Kiganjo. Wakutoe huko, wakupeleke kwa wale maafisa huko. Na wale maafisa watakujukua, watatuleta timu yangu ya Roko Church, wale wajungaji. Na wale senior pastor tuko hapa kutoka Disu ya Kisii, tutakungojea hapa, watatuletea. Na baadaye kutoka hapa tumpeleka kwa bishop ili achukue nafasi, kuonyesha taratibu ya kwamba sasa ametoka nyumbani, ameenda kwa kazi ya serikali, kutoka huko ameletwa kwa kanisa, na kanisa tumpeleka kwa bishop waweze kumbarikia. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo tunafanya harusi yake, na hiyo ndio taratibu ambayo itafuatwa. Tuwafanya hivyo tunapofanya sherehe zetu. Nilieleza kwa sababu pengine wasasi hawatajua. Na kwa sababu walikuja leo, hatukuketi kama tungekuwa na wao jana, ningewaelezea hizo taratibu, lakini sasa nimeleza. Basi mbele yetu kuna wajungaji ambao wamekuja nyuma, mtanikubali ili waweze kutusalimia. Kuna ndugu yetu ambaye ni senior pastor wa kule South Mugirango, ndugu yetu Nyamiwa yuko pamoja nasi na amekuwa mjungaji kwa ndugu yetu miaka nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami ingawa nimechelewa kidogo kwa sababu ya shughuli fulani, nilienda kwa kuangalia kidogo. Sasa ikanifanya kuchelewa kidogo, lakini nikaona sitaweza kukosa kwa sababu ya ndugu yetu Jeremiah. Tumekuwa pamoja na yeye katika mahali pale panye Marambe, tumefanya kazi pamoja na yeye. Na kwa hivyo singekosa hata kama ingekuwa namna gani, na nimeomba Mungu anisaidie hata niukaweze kutimisha. Kwa hivyo sina mengi, nasema shukrani Reverend Mesangu kwa sababu hiyo, na Bwana abarikie sala hii. Amen. Wabo Morenda wote kwa miaka nyingi, ingawa ni kiongozi wa mama katika assembly yetu, lakini alikuwa na hicho cheo. Na unajua watu wakiingia kwa siasa haiwatoki, na ingawa chaniambia kama imemtoka, lakini mkubali tu Grace atusalimie kwa niaba ya wamama wa assembly hii. Karibu sana. Pastors wote, washirika wenzangu, wamama ninaoongoza, nikisimama mbele zenu na mbele za Bwana, nasema ya kwamba nimeokoka. Kweli Kristo amelinda moyo wangu. Nimeshangaa Reverend anaponiita